Camera han ha enku koi se baba ya camera shiri ma han ha ya kele sura ah wira ya kwimba ko wa gonwanza hamalolo baba nene baba nilo masala nene baba nagi karaka hampanda Takaya.
I'm going to go to the house.
wani ruwa mata guga na ruwa manoci laga na gumi na ruwa miya gani ko kyola ka kusa ba ke tebon gaje ya hafu yau ba gaban duka hafu mi da mun fide yau ka da ganin ba so ka ke ta doki ne ke tebe u do a yi sa ban ruwa so shi da ke ruwa ku ya la wani ben ba ben ba nuna ne tura ke shi na leta ka ta ko ke to yo wa ban dan na le go yana biya mun ba shi ne mun la ne na ko be jane ne ila ro ro ne ta fa da ko yo ka tunya yo ka ke ai selo ko ke na ne ba na le go lo ni ha ha to ne ni ha yo ni be ga shi ku ha sawa sawa ina ha ke le ke sawa sawa ni sawa la ga sawa ti da pe ke wo ja na ke na la ko ni ta Kita tulang pun tunggu lalu dah. Okay, nak lalu, agak kena kau kena. Nak kena. Hamal lalu bawa apa? Bawa. Bawa nuaku mana aku kalau lama. Hey, lagu mana kita leh lagi ni he? Oh, mana ka? Hamal bawa lalu nuaku sekarang cuma lalu ada di ni mula ni lawas hangga di kita ko. Kau yang terus nak beri kita beri apa? Kita beri apa? Kau mana ka? Nama salah lalu kat sini. Kau biar lalu kan? Kau mana tatis atau tatis? Kau biar lalu kan? Kau mana ajar buat ajar? Kau mana? Oh, mana? Okay. Kita orang jaga tu. Kau yang jaga mah, mah jawab. Kalau lagi lulu bapa, lulu pantai kan baba. Yeah, malu lulu bapa. Yeah. Kau nenek bapa dulu ni miam piri tu nak kajua. Kita no seni soalnya asyik aku kerja. Masa yang macam ni. Baik. Jauh tu kehamilan ni beri babi. Baba, eu vou a minha querida. Baba, sou um pai no Rio. Baba, na Maria Kiche. Como Maria Kiche? Como está a caminho? Baba, na primeira vez que está. Eu não vou para aqui. Na kwa wale ambao wenyewe wanaojua kwamba kila mganga ni mtapeli, wewe unawaambiaje kwa hao watu? Kwa ushauri nimeishi na manya kila mazingira na mikala kana kalaga ya yako kana mpa mwa yanda mwanza ha. Unene mwanzo kwezo kumane na haye kama moyo kwa kuko tuli jamwa yimwe. Kashi moyo kuni hisi yani ile mjini. Yori kwa nuri ambao wanatoro na ambao wanamuru maelezo gani mkiteyo. Kiza kwa kukati huu moyo kwa papa kwa tuli jamwa yimwe.
kwa mfano makata kuingira hiyo dairi gasha huyo lola YouTube huyo la linaliane kuna wana maelezo kutika na ya bani naida wila pia Tanzania ayo mpango ya jiko kwa nye mwakito uyaka ni maka mchere ya lime mwaka mwaka mwakito mwaka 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 bani waleo upande kano uhadisia kupitia maelezo ishu mwakisina kia mapema leo upande kuhadisia kutiremi hai ya awari yonani nae yonko kutumu akizo ama vitokari vitumo na linae yonpilunga kuko ishira uro ni yonale yonbali yonmwe mwakara kumbie shina nne ukandangulo nasi muna leozo na niya mwakara kumbie shirini na tashi uka wanama miwanae naka eleza naka haha kujio lipande kawewe chumbi yako basi batuku bani kutitue moyo kwa huko kutumaka banzo kiza kuko nisumbuwa sana kutulazi mungu jagana tenkile ulusanga urugikiwa ukangu moyo kulisi tale kakumiza nena kiku kanyo ya jala ukiza kuko nitulazi mungu ni ujegi nize na chinga natasuloja kuko nene ukota nena ihona nena ushauri waku ulora mungu shita chakumo jashikira na nena ushauri waku ila mungu tuma wato kecho kabi ni uke mekeke kakume kwa kecho kwa kecho ama mpaka na yalo waka ajiru kwa na yae kwa na kwa yae kena yalo haya gantanto la kalu mna seno sea sunya kampaka kete kukwene mpaka ati jaanze na lima nitekele pa mkanda wa kutu ilasi muwa yomba na li Zambia mtuni licha nitangake otulasi muwa yomba na li Kenya tuhumu yotu nitangake sawa. Kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili labda ambao nataka kufahamu sababu inatokea changamoto kwamba wanashindwa kuja, wanajua labda gharama kwako zitakuwa ni kubwa za kuweza kuangaliwa matatizo yao, na wenyewe pia unaweza kuwashaurije labda hao watu? Hata mimi nimesoma, hata ambaye ajui Kiswahili, ajui Kisukuma, ajui hata Kiingereza mimi naongea tu hapa shida. Kama mtu ajui Kisukuma kwa maelezo niliyoeleza, kama ananitafuta mimi apate muda mfupi wa kunipigia simu asichukue muda mrefu sana kwenye maelezo ya simu kwa sababu simu zimeshanizidi. Nikiangalia simu nikaona zimeshanizidi. Biashara hii sio biashara ya matangazo. Huu ni uganga. Na huu ni utaalamu wa kutengeneza mtu shida ambayo inamsumbua. Sasa isije ikafikia wakati nakuja kibiashara kwamba mimi ninataka kuja kwako. Kisha sana na jo, kama tunajua kwa ushauri hapa tupange, tufanyeje, tuangalie iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yale sasa mamisimu sasa ya hiyo yetu. Sio mimi, matau mimi, sio chifu ambayo unaojua kwamba. Wewe ukitaka kuja hapa, kuja hapo, itashifu, unamuona huyu kijana aliye toka kipindi kile ya kuja na kishizini. Lakini leo amemletea zawadi yeye mwenyewe. Kwa maana anasema malipo ni baada ya mafanikio. Asante sana. Kwa sababu unakuja na malipo yako umejipangia milioni fulani au malipo yanaweza yakawepo kulingana na afya zako jinsi ilivyo. Asante sana. Kwa kifupi watazamaji ni kwamba mganga wetu huyu kiuhalisia mafanikio yako ndio zawadi yake. Kwamba unaweza ukaja kwanza alafu kishafika mkiongea mkayajadili mkiona yanawezekana basi mtafanya. Na kingine tena cha kuongezea hapo ni kwamba kwa wale ambao, narudia kwa Kiswahili, kwa wale ambao sawa wako tofauti sehemu tofauti tofauti labda Shinyanga, Geita, Mwanza, sawa, je, wenyewe wakihitaji kukupata, kwa sababu mawasiliano mpaka sasa hivi bado hatujataja, sawa, wakitaka kukupata yani wafanyaje, fanyaje sasa, yani kwa wale ambao wanakutazama mpaka sasa? Sasa zile namba za simu zinanipa shida sana kwa sababu yani simu mpaka inanimalizia muda. Yaani muda unaisha kwa ajili ya simu. Wakati mwingine namba unaipiga tu na mwingine anakupigia, "Halo, nilikuwa tu nakusalimia. Wewe ndio Burundi?" Ndio mimi. Yaani kwa kusalimia sasa. Wakati huo sasa mimi simu nikuu na muangalia mtu kitu la mali zake. Umepokea simu na nini kapotea kile kichwani. Kila kitu kwa kumbuka. Sasa kama unataka namba ya simu, angalia nyimbo za ngobo, angalia nyimbo za ngerela au wasanii hao ambao wana nani. Unaweza kuzipata kule namba zangu au unaitembelea hii studio channel ambayo na imekuja kunihoji hapa, atakupa namba zangu huko pale studio. Usieleze kwa SMS, nitakujua, nitakufuatilia kwa muda wangu. Inatokea kipindi wanasema hata hizi namba ambazo zinazokuwa zinawekwa katika video zenu zinakuwa mara nyingi watu wanatumia kwa kujifweka mafanikio yao wenyewe, wanawadanganya watu, wanaweka namba zao.
Unaona inatokea kwamba changamoto kwamba wanampigia mganga lakini inakuwa sio mganga wewe. Wanahitaji kwamba wewe mwenyewe ndio watajie namba zako wenyewe wasikie kwamba unataja namba wewe mwenyewe namba zako mwenyewe. Yani wewe mwenyewe ndio zitaje. Sasa kama mtu atahitaji sana kuipata hii namba yangu. Na namba ambayo natumia mtandao wa Voda. Sasa namba ziko nyingi. Ila nini nataja namba moja. Nataka kujipata nipate kwa namba ya Voda 0744-64-60-42. Nadhani hapo umemsikia jamani. Namba ambayo utakayokuta imeandikwa ikiwa ni tofauti na hiyo namba, nadhani yeye mwenyewe kashatamka kwa maneno yake kwamba namba ni hiyo aliyoitaja. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao mnaweza mkadhania labda ni wale wahuni wajanja wajanja, hapo hamna. Ametamka mwenyewe namba yake. Kwa wewe muhusika na wewe muhitaji wenye matatizo, nadhani unaweza kumuona yuko maeneo ya Mabayanda kata ya Kubidi wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Emrudia. Mabayanda wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Asante. Huyu hapo aliyekuwa mbele yetu upande wa kushoto ni mtu ambaye aliweza kupata mafanikio kwa kupitia mganga huyu, na leo hii shukrani zake kazileta mbele ya aliyemsaidia, na machache pia na yeye pia ya kutuambia mpaka kufikia hapo. Ewana, mambo vipi? Mtupe utaratibu na wewe kuhusiana na hili mpaka leo kuletea zawadi mtu aliyekusaidia. Na hao wapo waliokuwa mbele na wenyewe pia ni wale waliofanikiwa, wameleta na wenyewe pia zawadi zao kwa mganga. Sasa huyo ndiye mwanafunzi mwanene mwanayo uligwa bodo kolo sapo wala hono sapo wala mwenye kilele mwanayo ko baba miaji wa kujiliana nene na wangu ikalakana na wayanda tuli pamoja na sapo wala mwenye na wako mwi kwa imani yao mbana wangerera mimbo kawa kawa wangerera na wewe kanga kama ngombe sana ba wanzenga uyaga leo igwanzenga uyaga naba na baruru ukanga kama ngombe sana uri bana ngombe bako bari kanye kari kanye kanga na nawo ari ari ajyo kwingo la kwa ngombe na tulema no tuganda lo buri mwene ari ayinge ja isomya mbo juma na genta uri yene ya buchaga yanga tuli na de shu ku pamba na jo wari pamba na paka ne ge ge oni dela nene paka na ga chika chishi na na tamane no munabi adirwa na omana goni wira to obi arwa ge ge na ge ge
nagi hambiro ko biza biza dona biza hoiri anja biza mamiremo oyo perana ka gata natana na wega kumera kana na kumera ka wono khomela jiwalo ashoro ko tuma ka hango ko mari hwa na jeshi hema na no tuma ka na la hago ka chene ke ntu no no wati wati ko logi ki ali horwa ko manu ka bana ka jiro ko ma nene ko ko ngira ngwa ito o ka bana mnyuwa no ka ni tira ni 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 ta ni ta na ki mo moye chene voy mo to tinta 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 yo ko baadi sha baadi sha ro ki lenga ka tireja wati lulu yo mira ko mwenu yo ai tana ro sobo wala mwana ko jingira na wali ya mwa bayanta hena bina ntumba ko mangombe ntumba ko yenda na ko yera no na ko ko mwanze nga buya ko ko bala tu ba mwanji ya madusa wale wo wale ba jifungo ke te ba mwa koneta yo mu mengela kwa aga ne no ge hotu no ne na kwa aga na ya ifi ya kuma no kaban aga sanja no na ma ga ya le no no ai da ma na ya le mela ko ke ji shu tu mu di ga bandela ruwa ma mu ga na ya ya nan du no ne du ma ga ba si no ne ne Mundiru baba nan tuna ga gutun gun gun mai ne ko te ko ko gun mun dirja du gun dana na gudira hana ko kare no da shi kana mun shi kina ngokolo na wona mu wa ku yombera an bari ngira pi kule na kule bari uja ni na bari shi ka su ki tumba no ma ti ya ye ni yoru lu ne na ni bona ba tu ku ba ni ma be ja ko ni yere la le ro ka ti mwani ko ne ni ko mitanda ma ha mu yere wa promote the street no ita DJ nani me tembelea Eh, no. Ngaenda ile director ID. Nani? Ba ile ID. Unakaa wapi? Nipatikana Mungula, Kahama. Aha, pale Mungula pale chini kutoka Kahama naenda. Unakaa vizuri. Alafu wewe na moyo wa unyevu kama huu. Kwa kuja kunitembelea leo hivi kabla mimi sija nani. Kwanza ilikuwa kijijini na fly sana kwa kuja kunitembelea. Asante sana ndugu watazamaji ambao naona hapa ni watoto wangu wote. Huyu naye amekuja hapa kwa kuona nani video zangu kaona niende na mimi kachukue picha kwa hiyo mtaalamu. Mimi sio mganga wa kupiga ramuli chonganishi. Sio mganga wa kuniletea nyaraka za serikali hapa sikufiki nazo. Serikali inaiokopa sana kwa sababu serikali inatuendesha. Natumia tu fursa yetu kama napata kibali cha kupata miti. Na ndio hata miti ninatengenezea mtu ratiba zake basi. Hizo ndo natumia. Sihusiki na nyaraka za serikali, sihusiki kupiga ramuli. Nipigie simu na niuliza ramuli. Ila kama una shida imekubana huko mbali au nje na mkoa, nje na wilaya, nipigie simu kama una tatizo. Nilale nalo au nikae nalo kwa muda na mavipimo yangu nitakupa majibu kwa muda si mrefu. Hayo najua. Kama wewe unaweza kuchukua namba yangu, nipigie simu basi kama uko mbali utapata maelezo vizuri. Haya. Bolaku. Atabiari bantu kitumuhu biari la kwa banki. Obya lo akenge vitalo maneshene. Atabiari lekako baba. Ohangirwa. Yeah. Atabiari lekako baba. Ohangirwa shi. Ohangirwa. Uwira kine he. Atawira kiko baba. Ehe. Akawira kine he. Akawira kiko baba. Yeah. Karana manguya. Ehe. Atawira kiko baba. Akawira kineshi akawira kiko baba yeah akawira chenu baba kwikarana mauya kwikarana vandu bora bora vandu kusabya vandu matatizo kabu baba bakola ke kishita chabu baba bakola ke Wizena koko baba bakola ke Uyo wizena ngambo baba bakola ke Unene na bonu baba tala kula gasisa Unene na bonu baba Obi ukete na bona keso nene Alinki osabya Ipea osabya Toto mabasaba Hey Una mbarangu ni unga nawe vialisi Kumwana lusopola Alina majitendo matale matale Kaku sabi abanto duhu Ululi ngami kete kaku kwaya kete makwe Kuluko baba mwana lusopola Iene uli ntemi Tola kabo osabia Tola kabo osabia Na jise tulibamona Ulo nanti ukuyomba Kite kike na likule